Kana bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana, bila Ruto yote yawezekana, na Raila yote yawezekana, bila Ruto. Asante. Onge gama baba usenego, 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 onge gama baba usenego. Jawi, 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 jawi. Watu walikoni hamjambo. Hamjambo tena. Huyu anaitwa Kamau Mkikuyu aliyestarabika ndani ya chama ya ODM. Nataka kuwauliza swali, niliuliza kule Kilifi, Kilifi walipata, sijui kama nyinyi mtapata. Kule kwetu Nairobi kuna mtaa wa kipekee unaitwa Koinange Street. Si mnaijua Koinange Street? Hiyo Koinange Street iko na chairman wake. Na nyinyi nawauliza, chairman wa waizi kati ya Kenya hii ni nani? Chairman wa waizi Kenya hii ni nani? Chairman wa waizi Kenya hii ni nani? Nikimalizia, sisi watu wa mlima tumesema baba the fifth. Na nyinyi watu wa Likoni mnasemaje? Mnasemaje? Asanteni sana. Haya baba, kuna viongozi wengi hapa, lakini kwa ruhusa yako, manake chama cha ODM sisi tuko kama ndugu. Kuna hapa Shabal ambaye pia anapigania ugavana na tikiti ya ODM.